Lea kukopa fedha kutoka masoko ya kitaifa. Ruto ambaye amezungumza akiwa kaunti ya Nyeri anasema mikopo hiyo inanuia kufadhili miradi ya maendeleo. Kiwango cha deni cha taifa sasa kinakaribia shilingi trilioni 5. Kienda kukopa, tunakopa kama tumepima vizuri ya kwamba hizi pesa zitatumika kujenga reli, kujenga barabara, kuweka dam kama hii tunataka kujenga hapa Karemeno, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, stima imeunganisha, na pia tumepima ya kwamba tuko na uwezo wa kulipa. Hatuwezi kwenda kukopa pesa ati ovyo ovyo. Sisi tunaelewa nini inaendelea sehemu hii na nini inaendelea Kenya hii. Viongozi wa NASA wamepuzilia mbali madai ya kuwepo kwa nyufa.